Ulimwenguni, karibu 10% ya watu watapata shida ya kula wakati wa maisha yao. Na bado, matatizo ya kula hayajaeleweka Mawazo potofu juu ya kila kitu kutoka kwa dalili hadi matibabu hufanya iwe vigumu kuhamia shida ya kula au kusaidia mtu unayempenda wakati anafanya hivyo. Kwa hivyo, hebu tuangalie kweli na yasiyo kweli kuhusu matatizo ya kula. Kwanza, matatizo ya kula ni nini? Matatizo ya kula ni hali mbalimbali za akili zinazohusiana na mifumo hii kuu ya tabia: kuzuia ulaji wa chakula, kupita kiasi, au kula haraka kiasi kikubwa cha chakula, na kusafisha au kuondoa kalori kupitia kutapika, mazoezi mengi na njia zingine zenye hatari. Tatizo la kula linaweza kuhusisha mchanganyiko wowote wa tabia hizi. Kwa mfano, watu wanaoishi na anorexia kawaida hupima kiasi cha chakula wanachokula, wakati bulimia nervosa ni ugonjwa wa kula unaohusishwa na kupita mara kwa mara na kusafisha. Muhimu, tabia hizi huamua ikiwa mtu ana shida ya kula. Huwezi kujua ikiwa mtu ana tatizo la kula kutokana na uzito wake peke yake. Watu wanaozidi kile anuai ya afya wanaweza kuwa na matatizo ya kula, pamoja na matatizo makali ambayo yanaharibu afya yao ya muda mrefu kwa njia zisizoonekana, ikiwa ni pamoja na osteoporosis, anemia, uharibifu wa moyo na figo. Kama vile hatuwezi kusema ikiwa mtu ana tatizo la kula kulingana na uzito wao peke yake, hatuwezi kuondoa matatizo haya kwa kula tofauti. Hiyo ni kwa sababu matatizo ya kula kimsingi ni magonjwa ya akili. Kutokana na kile tunachoelewa, zinahusisha usumbufu wa mtu wa kujitegemea. Watu wengi wanaopata wanajitokeza wenyewe sana na wanaripoti makosa mengi ya kujitegemea. Wanaweza kutumia kula kujaribu kurudisha udhibiti fulani juu ya hisia za ndani ya machafuko. Bado hatujui ni nini kinachosababisha matatizo ya kula. Inawezekana hakuna sababu moja, lakini mchanganyiko wa hatari za kijeni na kimazingira ambazo zinachangia. Magonjwa mengine ya akili kama mfadhaiko au wasiwasi yanasababisha dalili za matatizo ya kula. Aidha, mambo fulani ya kisaikolojia kama vile ukamilifu na kutoridhika kwa mwonekano wa kimwili ni sababu za hatari za matatizo ya kula. Sababu kadhaa za kijamii huchangia pia, ikiwa ni pamoja na unyanyanyifu wa uzito wa ndani, kufichuliwa kwa unyanyasaji, ushirikiano wa kimbari na kikabila, na mitandao chache ya kijamii. Ingawa kuna dhana potofu ya kawaida kwamba wanawake tu wanapata matatizo ya kula, watu wote wanaweza kuathirika. Kwa kuwa matatizo haya yanaathiri sana maendeleo ya utambulisho wa mtu na kujiamini, watu wako hatarini sana kuziendeleza wakati wa ujana. Ingawa haya ni kati ya matatizo ya kiakili yenye changamoto zaidi ya kutibu, matibabu na uingiliaji bora upo, na watu wengi wanaopata matibabu hupona kikamilifu. Matibabu yana uwezekano mkubwa wa mafanikio kadri inavyoanza mapema baada ya mtu kupata tatizo la kula. Lakini, chini ya nusu ya watu wenye tatizo la kula watatafuta na kupokea matibabu. Kwa sababu ya athari tata za matatizo ya kula kwenye mwili na akili, matibabu kwa kawaida yanajumuisha mchanganyiko wa ushauri na ufuatiliaji wa lishe, kisaikolojia na katika hali nyingine, dawa. Tiba ya kisaikolojia inayotokana na ushahidi zipo kama matibabu ya matatizo mengi ya kula, pamoja na tiba ya utambuzi na ya kifamilia. Haya ni matibabu ya mazungumzo yanayosaidia watu kukabiliana na shida za kisaikolojia zinazosababisha dalili za ugonjwa wa kula. Kwa sababu sio wagonjwa wote wasaidika na matibabu haya, watafiti pia wanachunguza matibabu mengine, kama vile mchocheo wa sumaku ya transcranial. Matibabu sahihi yanaweza kupunguza uwezekano wa kufa kutokana na tatizo kali la kula. Matatizo ya kula yanaweza kusababisha hisia kubwa ya kutokuwa na nguvu, lakini elimu kwa watu binafsi, familia na jamii husaidia kupunguza unyanyapishaji na kuboresha upatikanaji wa matibabu. Je, umewahi kuhisi kwamba hujui vya kutosha mwili wako mwenyewe? Jisajili kwenye kituo hiki ili upate maelezo kuhusu kila kitu, kuanzia upara hadi ukuaji wa misuli hadi kwa nini tuna nywele katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia na uwe mdadisi.